rais wetu katika ziara yake ya siku tano katika hapa Mlima Kenya. Na watu wetu wa Githurai, kwa niaba ya huyu rais wetu na mimi na timu yetu, tunataka tuseme asanti kwa vile mlimpigia huyu rais wetu kura. Na mimi ningetaka kumuhakikishia rais wetu amepanga kazi vizuri na nyinyi mtakuja kufurahia. Na sisi tukiwa pale, kazi yetu ni kumsaidia huyu rais. Na huyu rais sisi tunakaa na yeye pale. Mtu yeyote atajaribu kucheza na yeye, mimi na hao Kimani Chongwa, Dede Nyoro, huyu Kingara, tumekaa chonjo. Neguadwaito. Jabadeno. Tumeragire. Na rais hapa, watu hapa Mlima Kenya walikuchagua wewe. Na wakakupatia kura zao zote. Wamesema kwa kauli moja, mambo ya handshake hawataki. Mumekataa handshake? Wangapi wanasema hakuna handshake? Rais wetu, wewe ni mchapakazi. Tulikuchagua kwa sababu tunakuamini. Kwa sababu uko na mpango na uko na maono ya kubadilisha maisha yao watu ya kawaida. Na kwa hivyo watu ya Githurai, nyinyi nauliza nyinyi kwa heshima, tumuunge huyu rais wetu mkono, tushikane, tukue na mapenzi. Na watu ya hapa Mlima Kenya, tuunge huyu rais wetu mkono kuanzia leo 27 mpaka huko mbele. Tumekubaliana? Ni hatu waigana mara wika tonyitrela hizi wito mwenye. Harabe! Asanteni sana wangwana wa Githurai.